Mbambio, no. Oba mumusige mchigere. Oba kupinyo. Ah, Nelson. Roba. Oba kutumia jitu. Get back to work. Honorable Minister, sir. Shall they thirst anymore? Preach, preach up. For God shall wipe away, yes sir, every tear from their eyes. Yes sir. Get ready for the revolution. What you say now? Yeah.
May the spiritual madness go. Hallelujah, Pastor. Kazi chini ni wakati badenga chinkuwa. Kwa mkustala unzije, na ugume kuwa nene mulego. Ntivo, nguwe banjoleza, emere vampa. Na tene chila no ujo mpa. Atene ukwe wakaneba katete mansa wa sempeza ya wengi. Chukamba ulijori mulego. Iye, neda. Kwa mane nebu, zakuru wate wafu we tukopo chobuji, na shimyo na achimalamu. Gabana bakuliranye tukopo chobuji shibaremo. Kaunga bijajalo kulide buji byonna bikopo binaku nyedde sebo furuma nga sinaba kuta bakone kati furuma